mabadiliko ninayopendekeza ni kama ifuatavyo. Ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji baridi kutoka shilingi 58 kwa lita hadi shilingi 61 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 3 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye maji ya kunywa yaliyosindikwa kwenye chupa yaliyoagizwa kutoka nje kutoka shilingi 58 kwa lita hadi shilingi 61 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la 3% kwa lita. Aidha, ushuru wa bidhaa kwenye maji yanayozalishwa nchini utabaki kuwa shilingi 58 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye maji ya matunda, yani juice iliyotengenezwa kwa matunda yanayozalishwa hapa nchini, local juices, utashuka kutoka shilingi 9.5 kwa lita na kuwa shilingi 9 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye maji ya matunda iliyotengenezwa kwa matunda ambayo hayazalishwa hapa nchini, imported juices, kutoka shilingi 210 kwa lita hadi shilingi 221 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la 11% kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye bia inayotengenezwa kwa nafaka ya hapa nchini na viwango ambavyo haijaoteshwa, yani beer from local and malted cereals, kutoka shilingi 429 kwa lita hadi shilingi 450 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 21 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye bia nyingine zote kutoka ushuru wa bidhaa kwa bia nyingine zote kutoka shilingi 729 kwa lita hadi shilingi 765 kwa lita, ikiwa na ongezeko la shilingi 36 kwa lita. Ushuru kwenye bidhaa kwenye bia zisizo za kilevi ikijumuisha vinywaji vya kuongeza nguvu kutoka shilingi 534 kwa lita hadi shilingi 561 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la 27%. Ushuru wa bidhaa kwenye mvinyo uliotengenezwa kwa zabibu inayozalishwa ndani ya nchi kwa kiwango kinachozidi 75% utashuka kutoka shilingi 202 kwa lita na kuwa shilingi 200 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye mvinyo unaotengenezwa kwa zabibu inayozalishwa nje ya nchi kwa kiwango kinachozidi 25% kutoka shilingi 2236 kwa lita hadi shilingi 2349 kwa lita, ongezeko la shilingi 113 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vikali vitaongezwa vinavyoagizwa kutoka nje kutoka shilingi 3315 kwa lita hadi shilingi 3481 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 166 kwa lita. Aidha, ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vikali vinavyozalishwa nchini utabaki kuwa shilingi 3315 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye sigara zisizo na kichungi zinazotengenezwa kutokana na tumbaku inayozalishwa hapa nchini kwa kiwango cha angalau 75% kutoka shilingi 11,854 hadi shilingi 12,447 kwa kila sigara 1000, ikiwa ni ongezeko la shilingi 593 kwa kila sigara 1000. Ushuru wa bidhaa kwenye sigara zenye kichungi zinazotengenezwa kutokana na tumbaku inayozalishwa hapa nchini kwa kiwango cha angalau 75% kutoka shilingi 28,024 hadi shilingi 29,425 kwa kila sigara 1000, ikiwa ni ongezeko la shilingi 1,401 kwa kila sigara 1000. Ushuru wa bidhaa kwenye sigara zenye sifa tofauti na K na L kutoka shilingi 50,700 hadi shilingi 53,235 kwa kila sigara 1000, ikiwa na ongezeko la shilingi 2,535 kwa kila sigara 1000. Ushuru wa bidhaa kwenye tumbaku ambayo iko tayari kutengenezwa sigara, yani cut filler, kutoka shilingi 25,608 hadi shilingi 26,888 kwa kilo, ikiwa ni ongezeko la shilingi 1,280 kwa kilo. Na ushuru wa bidhaa wa sigara utabaki kuwa 30%. 2. Napendekeza kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri
Waheshimiwa wabunge hawajakusikia bado, ili uliozungumza bado halijasikika vizuri. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari annual motor vehicle license fee iliyokuwa inalipwa hata kwa magari ambayo hayatumiki, ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Badala yake ada hiyo itatozwa kwa magari yanayotembea tu. Kwa sababu hiyo, ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya petroli, diesel na taa utaongezeka kwa kiasi cha shilingi 40,000 kwa lita kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 339 kwa lita hadi shilingi 379 kwa lita kwa mafuta ya petroli, kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 215 kwa lita hadi shilingi 255 kwa lita kwa mafuta ya diesel, na kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 425 kwa lita hadi shilingi 465 kwa lita kwa mafuta ya taa. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea wananchi usumbufu wa kudaiwa ada hii hata magari ambayo hayatumiki. Hatua za ushuru wa bidhaa kwenye bidhaa zisizo za petroli kwa ujumla wake zinatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 27,801.8. Sheria ya usalama barabarani sura 168. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ifuatavyo. Kama nilivyokwisha kupendekeza, ni kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari, ili ada hii ilipwe mara moja tu gari linaposajiliwa, na baada ya hapo liendelee kulipiwa kupitia ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya petroli na diesel. Aidha, serikali inatoa msamaha wa kodi, riba na adhabu zinazoambatana na madeni yote, yani tax amnesty, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa wabunge, aendelee, inatosha. Aendelee, inatosha. Mheshimiwa Waziri, endelea. Mheshimiwa Spika, naomba kurudia. Serikali inatoa msamaha wa kodi, riba na adhabu zinazoambatana na madeni yote ya ada hiyo yaliyolimbikizwa kwa miaka ya nyuma.